kila leo unasikia nsema tukae mezani. Ndoa ni kitu muhimu sana na watu kichukudia mzaa. Na talaka haipendwi kabisa na Mwenyezi Mungu. Sasa hilo litie kichwani, kwa nini Mungu haipendi? Kabla tujafunga ndoa tukae chini. Tuambiane tunaoana. Na tunaoana, mimi sipendi tuoane kama uoja nitosheka mimi. Afadhali ukatafute mwingine. Mawazo yenu sasa nyinyi wawili, kila mtu atoa wazo lake. Kwa sababu sitaki kuja kwako niwe siku moja tutakalia talaka. Tuikalie sasa kabla tujaoana. Ndio tukioana tujue vile tutakwenda. Manake hapa kuna familia, kuna jamii, kuna watoto. Wale hawakutuambia sisi wao watuwazae. Sisi ndio tulitaka. Tuatalikiana hao watoto enda wapi. Hao watoto watakuwa na picha gani. Watatukopi sisi ambao mamangu si aliolewa. Hata ukienda na akachika, kwani kuachwa ni kitu gani? Kuachwa ni kitu kibaya, kibovu kabisa. Manake unaanzia si wewe kupoteza miaka yako, kupoteza mali yako, kupoteza jamii yako, kutupa watoto wako. Ambapo wewe wajua mke yoyote akija ndani ya nyumba, kulea mtoto wa mke mwingine ni vigumu. Wa mkondo ni vigumu. Manake kila mwanamke avutia kwake. Manake aona baba akiingia ndani ya nyumba, dadia akiingia ndani ya nyumba, hakiona mtoto wake ule thamani yangu kuna nukta zimepungua. Kwa hivyo hataki. Kwa hivyo kabla hujatoa shauri la talaka, kaeni chini kikao mbele amjaoana. Ndio utanusuru hii ndoa. Kwa sababu wakati mwa mkondo itafika, mumekwaruzana kidogo, mtakuwa mmesema tuvumiliane. Ni kama vile ukiwa na njaa ivumilie, ihisi kwa mbali, ibebe kama ile talaka ni maisha yako. Ni kama vile uko hospitali mgonjwa, wataka kila leo uwe na tumaini ya kwamba nitapona. Kwa hivyo mkikalia mapema, siku mkikwaruzana, mtakuwa mnasema, we babu, suli niambia hata tukikwaruzana tusiseme talaka. Pale umerudisha ndo utu uzima kisha huo. Hapo ndio utakuwa umerudisha ile pressure chini. Na wewe mama ukija mara kila saa mkera mwa mkondo nini nini, nataka talaka yangu. Atakaa chini tu. Mbona uliniambia talaka ni utoto? Mbona uliniambia talaka tukishazaa? Tuwe watu wazima, tuwe chuma kimechomelewa kashikana. Hizi talaka ni za nini? Na wewe mwenyewe tulikaa chini kabla tujafunga ndoa tukasema talaka ni adui. Talaka ni mtu wa kubomoa. Kwa nini leo watakata talaka mke wangu? Kwa nini atukae chini tukarekebisha hii ndoa yetu? Bila neno talaka.